Imepokea dozi zingine 1,500 za chanjo ya COVID-19 kutoka serikali kuu baada ya zaidi ya watu 1,200 kupokea chanjo hiyo. Kuongezwa kwa dozi hizo kunafuatia idadi kubwa ambayo inazidi kujitokeza haswa kwa wale wenye umri zaidi ya miaka 58, huku wengine wakizidi kushawishiwa kufika katika vituo vya kupokea chanjo hiyo kabla kukamilika kwa awamu ya kwanza. Keith Simiyu amezuru hospitali ya rufaa ya Moi huko Voi na hii hapa ndio taarifa yake. Wakati ambapo chanjo ya COVID-19 inazidi kutolewa maeneo tofauti nchini, nimeweza kuzuru hospitali hii ya rufaa ya Moi Voi, kaunti ya Taita Taveta, niweze kuangalia tu hali inaendelea vipi. Na kufikia sasa zaidi ya watu 1,200 wameweza kupokea chanjo hiyo tukizungumza hivi sasa, huku wengi wakizidi kutolewa tu wito kuweza kufika kupokea chanjo, haswa wale wenye zaidi ya umri wa miaka 58 ili waweze kupambana na athari za COVID-19. Tuko kupata baadhi ya hisia kutoka kwa wale ambao wameweza kupokea chanjo hiyo kutoka hospitali hii ya rufaa ya Moi. Nimejitokeza ili kuweza kupata chanjo, na ni vile tu kulikuwa na siasa kidogo kwamba hii chanjo ina madhara yake, lakini ukweli ni kwamba hii chanjo inazuia ile ugonjwa wa corona wa COVID-19, na hii ni hali ya mtu binafsi kuweza kuchukua hatua. Mimi kama kiongozi mwakilishi wa wodi, ndiposa nimechukua hii hatua ili ninapoenda mashinani na kuweza kuambia wananchi wangu na kuwafundisha na kuelimisha wale watu na wakilisha, ili niwe mfano bora kwa wale watu wako nyuma yangu. Na kwa sababu nilikuwa nikisikia habari ya wazee, tunahitajika sana tuwe tuchukue hiyo nafasi. Niposa leo nimejikaza kutoka juzi, natafuta nafasi nikapata, nikaingia na nimeweza kuhudumiwa, nimedungwa sindano. Na vile hata naogopa ati na uchungu, na uchungu hata unasikia kama umekoruza na kitu tu. Na ni muhimu sana, maana huu ugonjwa uko na huu ugonjwa hautaki mzaha ama mchezo. Aina kaunti ya Taita Taveta imeweza kupokea dozi zingine 1,500. Hiyo ni kulingana na waziri wa afya katika kaunti ya Taita Taveta, huku akisisitiza kwamba wale ambao wako zaidi ya umri wa miaka 58 ni vyema waweze kufika katika vituo tofauti tofauti ili waweze kupata chanjo hii. Kufikia sasa katika hospitali hii tu ya Moi tumeweza kupeana chanjo zaidi ya 811. Katika kaunti yote kwa ujumla kufikia sasa tumepeana dozi zaidi ya 1,200, ambapo ni katika hospitali zetu za Moi, Mwatate, Taveta, Vesu na Vundanyi. Na ni kwamba tumeona watu wamejitokeza sana kwa wingi. Kufikia jana tumepokea dozi zingine tena 1,500 kutoka kwa serikali kuu. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba tuko na chanjo za kutosha za kuweza kupeana kwa wale walengwa wa awamu hii ya kwanza. Zoezi hili la chanjo hii dhidi ya ugonjwa wa COVID mara ya kwanza halikuwa limepokelewa vizuri, maana watu walikuwa na hatiati ya kuogopa kudungwa shindano. Lakini baada ya kuonekana zile case the third wave, watu wanaongezeka, watu wame take it positively, wengi wanadungwa chanjo hii. Hata rais aliposema kwamba watu wote juu ya miaka zaidi ya miaka 58 wadungwe, kufikia wakati huu watu wengi sana wa miaka hiyo wamekuja na wakapata chanjo hiyo. So kama hospitali tumeweka zile mikakati kuhakikisha kwamba wakitoka, hata kutoka asubuhi kabisa tunafungua mapema na tunangoja hadi mtu wa mwisho jioni ambaye ataweza kupata chanjo. Kwa sasa idadi nzuri imezidi kurekodiwa kwa wale ambao wamefika kupokea chanjo hiyo, huku wengi wakizidi kuraiwa kuweza kufika ili waweze kupokea chanjo hiyo ya COVID-19. Nikipotea runinga Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta katika hospitali ya rufaa ya Moi Voi, mimi Kate Smith.